Wanaka sijielewi, wanaka nataka kufa, wanaka sijielewi. Tikisa, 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 tikisa. Aya, huyu mama ananipigia simu sasa. Mama unanipigia simu. Acha nikupeleke kanisa. Mama unanipima sana. Acha nipeleke kanisa huyu mande. Mama unanipeleka aiji. Mama unanipigia simu. Hello mom. Niko kanisa. Ndio tunapokea. Hata ndio tuna sanitize, ndio tunapokea. Ndio tunapokea, ndio na sanitize tupokee. Kanisa mbele mama. Kanisa mbele. Unajua lazima Mungu akue mbele kidogo. Ndio tunapokea wengine. Si nimekuambia ndio tumesanitize, sasa niko kwa line. Tumehubiriwa sana. Hata na hizi mama nimeokoka. Sasa ungenitumia kama 300 pesa ya chama ya wanayuti wanafaa watoe 200 maendeleo ya kanisa. Unitumie 200 na hiyo 100 ingine ni ya kupeana matoleo. Asante, Mungu akubariki mama. Haya. Salimia dadi. Haya. Ni mkwe na wakati mwema basi. Haya mama. Asante. Yaani wanasumbua wazazi. Tikisa.